Hapa tunaona habari nyingine. Hii habari ipo ukurasa wa tano katika gazeti la Mwananchi. Bosi wa zamani MCL kuiongoza taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Haya mambo ya sekta binafsi. Okay. Tujaribu kukimbia faster, twende na muda. Hapa gazeti yetu lingine hapa linasema Chadema hatujapokea rufaa ya kina Mdee. Hili ni gazeti la Mtanzania. Fikra yakinifu ndo linaandika hivyo kwamba Chadema hawajapokea rufaa ya kina Mdee. Ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania linaandika, linasema Chadema hawajapokea rufaa za kina Mdee. Halima Mdee na wenzake 18 ambao juzi waliripotiwa kwamba wamefukuzwa wanachama wa chama cha maendeleo na cha demokrasia na maendeleo Chadema. Na wakaonekana pia kulizungumzia nao kwamba watakata rufaa, lakini inavyosemekana na jinsi ilivyo kwamba rufaa yao imekataliwa. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 4.